kama kanivesha belt akanifunga vikuku hapa ambavyo vina stick mimi kwa nini kwa kiti anapenda sana na wewe weka saini ya makaratasi utakuwa salama hapo ama sivyo utakufa nikamwambia hakuna neno madamu mimi sijui sihusiki siwezi wewe sio ofisa ambaye ni FBI huyo akabofa button moja akamwambia nilisikia uchungu ajabu sana kwa maisha yangu sijakusikia paka nilisikia harufu ya nyele zangu hizi. Mimi naitwa Said Hamis Mohamed. Nilishikwa na kushtumiwa kuwa mimi ni gaidi mwaka 2006. Wakaniweka katika uchunguzi, wakanichunguza, wakanipata sina hatia na wakaniachilia. Nimeshikwa kwa tuhuma ya ugaidi na baadaye hakuna ushahidi wote wala nini. Wakaamua kunisafirisha mpaka Somalia tena. Liwe litakuwa ni mwisho kwa Kenya kuwatoa wa Kenya sadaka au kafara, kuwatoa katika nchi yao kupeleka nchi nyingine kwa sababu tu kuwaridhisha watu ambao kwamba wao wenyewe vitendo vyao haviridhiki. Serikali ya Kenya inadaiwa kuwa kibaraka wa Marekani, na serikali iliyo tayari kuridhisha serikali ya Marekani kwa lengo la kupata ufadhili zaidi. Kikosi cha NSIS kinachoongozwa na Michael Gishangi kimelaumiwa vikali kwa kutoa taarifa za uongo kwa kikosi cha kupambana na ugaidi kwa lengo la kujinufaisha kifedha na kuwatia Wakenya wasiokuwa na hatia taabani. Duru zinatuarifu kuwa baadhi ya viongozi wakuu wa usalama wamekuwa wakizidisha operesheni dhidi ya Wakenya kila mwezi wa nane wakati wa kuadhimisha siku ya mkasa wa mlipuko wa bomu uliolenga ubalozi wa Marekani nchini mwaka 1998 kwa lengo la kujipa posho kubwa kutoka Marekani. Duru hizo zinatuarifu kuwa waliokamatwa nchini Kenya walisafirishwa kisiri hadi Kampala baada ya rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni kudaiwa kumpigia simu rais Mwai Kibaki na kuomba Wakenya hao waletwe kwake mara moja. Polisi wa Kenya wanadaiwa kutofurahishwa na hatua hiyo ya viongozi hao wawili, lakini kwa vile viongozi wakuu waliafikiana hawakuwa na la ziada ila kutii amri. Mtetezi wa haki za binadamu Alamin Kimathi naye anadaiwa kutolewa kafara na serikali ya Kenya, kwani duru zinatuarifu kuwa maafisa wakuu wa usalama hapa nchini walitaka serikali ya Uganda kumzuia Alamin Kimathi huko Uganda na kumfungulia mashtaka ya kigaidi, kwani amekuwa mwiba kwa kikosi cha kupambana na magaidi humu nchini almaruf ATPU. Inakisiwa kuwa Alamin Kimathi huenda hakuwa na kosa lolote lile, lakini polisi wa Uganda walimtafutia vijisababu za kumzuia huko kama mojawapo ya njia ya kurudisha shukrani kwa serikali ya Kenya iliyowapa washukiwa wote wa kigaidi waliokamatwa humo nchini. They are trying to make a case against Alamin using his own computer. Mwenzake waliandamana naye Mureithi Mbogwa na ambaye ni wakili aliponea mateso nchini Uganda kabla ya kuachiliwa mapema mwezi wa 10 mwaka uliopita na kurudi nyumbani na mengi ya kuelezea. They put jackets on our faces, tied us, hooded us, and we drove and drove and drove and drove and drove, and we were just pleading with them not to kill us. Mjini Mombasa tulikutana na washukiwa wawili wa kigaidi waliozuiliwa nchini Ethiopia na kupokea mateso chungu nzima baada ya serikali ya Kenya kudaiwa kuwatoa kafara kwa vibaraka wao wa Marekani. Mimi nimelala na pingu miezi 5 mkono nyuma, mpaka hii mikono ikawa yani kifunguliwa haiji yenyewe mbele, mpaka niite askari airudishe mbele. Sasa na wale maskari ukiwaita ndio wanafanya kama kusudi na kuvuta kabisa. Lakini bora hivyo kuliko yani sasa unaumia unarudisha polepole. Miezi 3 nikarudishwa pingu mbele.
na lala na pingu zako ndani ya Roma. Wewe umefungiwa na ilo gereza lenye limachuma kila kitu. Na juu umelazwa na pingu. Hiyo ni mateso moja kwa moja. Choo, ukita hakuna choo kiko nje. Unaenda kwa time chooni. Hata ukashikwa na tumbo ina gani? Utajisaidia hapo hapo. Hiyo ni shauri yako. Walitulalisha na pingu kiasi cha kama miezi 8 walitulalisha na pingu. Katika hiyo 8 unaweza gawanya saa nyingine nyuma, saa nyingine mbele. Baada ya baadhi ya watetezi wa haki za binadamu hapa nchini Kenya kugundua ya kwamba vijana wa Kenya wanazidi kuzuiliwa nchini Ethiopia na kupokea mateso kutoka kwa jeshi la nchi hilo kwa miaka miwili na hata zaidi, serikali ya Kenya kwa usiri mno na kupitia misingi ya kisiasa iliwasafirisha vijana hao kutoka Addis Ababa, Ethiopia hadi katika uwanja huu mdogo wa Ikanga hapa Voi, na kisha baadaye kusubiri hadi usiku na kuwasafirisha hadi Mombasa mwendo wa saa 8 za usiku. Hadi wa leo hawajalipwa fidia yoyote na serikali. Wengi wao wamenyang'anywa vitambulisho. Majina yao yamesalia katika kompyuta za serikali kama washukiwa wa kigaidi. Hawawezi safiri hata ndani ya nchi yao huru bila ya ruhusa kutoka kwa vikosi vya kupambana na magaidi katika maeneo yao. Mimi kitambulisho changu natumia fotokopi sana. Siko na kitambulisho changu. Pasipoti pia siko na. Leseni pia. Yote hiyo ni mapeni ambayo ni ya kutafuta vitu kama hivyo. Polisi walibaki nazo. Wamesalia kuwa watumwa ndani ya taifa lao. Na sasa wanajihisi wanyonge, kwani hata baada ya kupatikana kutohusika na tuhuma za kigaidi bado wanazidi kuteswa kimawazo na serikali yao wenyewe. Sheikh Mohamed Khalifa, mwenyekiti wa baraza la maimamu mjini Mombasa, anadai kuwa serikali ya Kenya imejidhalilisha kiasi cha kutoheshimu katiba yake kando na kuenda kinyume na haki za binadamu. Wahusika waliotenda kitendo hiki kuwatoa wa Kenya ndani ya nchi yao na kuwapeleka Uganda wachukuliwe hatua za nidhamu. Wao wanastahili kupelekwa kotini. Kwanza wameliaibisha taifa la Kenya kwa kuvunja zile haki za kibinadamu. Oktoba tarehe 21 mwaka uliopita, waziri wa masuala ya kikatiba Mutula Kilonzo alisema kuwa ni jukumu la mkuu wa sheria kuwafungulia mashtaka baadhi ya maafisa wakuu serikalini waliohusika na zoezi hilo nzima la kuondoa Kenya nchini na kuwapeleka Somalia, Uganda, Komoro, Ethiopia na hata Guantanamo Bay, na kutaja zoezi hilo kwenda kinyume na sheria za taifa hili. I forwarded that request to the Attorney General so that he can then be able to tell the country why Kenyans have been treated in this manner and what steps will be taken to ensure that their rights are protected. There is an access of violation of security chiefs that consists of Major General Kishangi, Police Commissioner Itere, and Nicholas Kamwende. Tunataka ulimwengu utoe idadi, ni watu wangapi waliokufa Iraki tangu kuvamiwa na majeshi ya Amerika. Ulimwengu uambiwe ni idadi ya watu wangapi waliokufa Afghanistan tangu Amerika kuvamia. Ulimwengu uelezwe na nchi nyinginezo ambazo kwamba amevamia. Je, ikiwa huo sio ugaidi, ugaidi utakuwa ni upi? Mutula alisema kuwa afisi ya mkuu wa sheria iliyo na majukumu ya kuratibu sheria na kuhakikisha sheria zinatekelezwa vilivyo inafaa kuheshimu sheria hizo, kando na kuchukua hatua mwafaka dhidi ya watu wachache waliosaidia katika zoezi hilo bila ya kuzingatia uamuzi wa mahakama. Pengine tetesi za kutolewa kwa Alamin Kimathi kama kafara na serikali ya Kenya huenda ikawa ni ishara tosha ya kutaka kuwanyamazisha watetezi wengine wa haki za binadamu, kukoma kuwatetea washukiwa ugaidi, kwani kama sio Alamin Kimathi
baadhi ya Wakenya hawangelirudi salama nchini kutoka Ethiopia. Kwa sasa zaidi ya Wakenya 16 miongoni mwa mtetezi wa haki za binadamu Alamin Kimathi bado wanazidi kuzuiliwa na kuteseka katika jela ya Luzira huko Uganda, na wengine zaidi katika mataifa ya nje, huku serikali ikijitia hamnazo. Je, ni wapi tumekwenda kombo? Na je, ni kwa nini serikali ya Kenya haiheshimu katiba yake na mahakama zake kiasi cha kuwasafirisha Wakenya nje ya nchi hata kama wametenda kosa? Bila shaka haya ni masuala mazito yanayohitaji majibu mahususi kutoka kwa serikali. Mohamed Ali, makala ya Jicho Pevu, KTN Leo.